Asante sana mabibi na mabwana, leo niko sokoni na hii nyumba ambayo ipo Kimara Suka, jiji la Dar es Salaam, kilomita 3 tu kutoka barabara kubwa ya lami yani Morogoro Road, kwa bei ya milioni 48. Hii nyumba mda wangu inakuwa inauzwa na maongezi yapo. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, kimoja ni master sitting room, ina dining room, ina public toilet, ina chumba kimoja ni master, ina tiles, ina gypsum, ina slide windows, ina paving block. Kama jinsi unavyoiona ni bonge la nyumba, nyumba ni mpya mdau wangu, hii nyumba sio ya kukosa. Tuwasiliane kwa namba 0768263636 au 0620588175. Utakuwa umempata Mkandi Dalali kwa huduma bora kabisa ya makazi, nyumba na viwanja. Usisite, tuwasiliane kwa namba hizo ambazo zote ziko WhatsApp mdau wangu. Hii nyumba ina wastani wa square mita 400, iko kilomita 3 tu kutoka Morogoro Road. Basi wote mnakaribishwa.